Yes, of course, mambo yanazidi kuwa mengi sana mjini. Unaambiwa Baba Levo na Mwijaku kimeumana tena. Unataka kujua mchongo umekuaje? Unaambiwa msanii Baba Levo ameingilia ugomvi kati unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya msanii Diamond Platnumz na Mwijaku unaohusu nani anayemiliki pesa nyingi kuliko mwingine. Yes, of course. Ni kitu simple tu, lakini kimekuwa gumzo kubwa. Na hii imekuja ni mara baada ya Diamond Platnumz kusema kuwa malengo yake ni kuwa bilionea namba moja duniani. Unaweza ukachukulia kitu fulani kama joking au alikuwa anafikiria nini, lakini hayo ndio malengo yake Diamond Platnumz. Lakini hilo pia ndio jambo ambalo limemuinua Mwijaku na kudai kuwa Mondi hana pesa wala hawezi kumfikia Freddy Vijay. You know what I'm saying? Yes, of course. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo ameweka ujumbe unaosomeka kama ufuatao. Nisikilize kwa makini, nukuu. Ukweli ni kwamba Freddy hajamtuma kichwa mviringo kuongea hayo. Ukweli ni kwamba kwa sasa Freddy hana hiyo nguvu ya kuvutana na mashati na lukuga, naamini itamtoa kwenye mchezo na malengo yake ya kujiweka sawa kimaisha. Kumbukumbu zangu zinaonesha ni mimi ndio ambaye nilienda kumwombea msamaha kichwa mviringo kwa Freddy mara baada ya Freddy kumfungulia kesi kichwa mviringo mara baada ya kumkashifu na kumsingizia kwamba Freddy anafanya biashara haramu. Mwisho nukuu. Sasa tukirudi kwenye story. Hapa nadhani umesikia majina mawili, kuna kichwa mviringo, sijui lukuga. Yes, of course, sitaki kuwataja sana majina wa watu wa kindana, lakini kama utakuwa unafuatilia vizuri mitandao ya kijamii na story ambazo zinakuwa zinawahusu watu wawili ambao wamezungumziwa hapa, basi utakuwa umenielewa au umepata picha kile kitu ambacho kinaendelea, ama Baba Levo kitu gani ambacho alichokuwa amekiandika ama ambacho amekuwa amekimaanisha. Na hiyo ndio story nzima mpaka hivi sasa ambao Baba Levo ameamua tena kuumana Mwijaku kwa sasa kata Diamond Platnumz kudai kuwa yeye ndio tajiri nambari moja duniani ana ndoto hiyo. Sasa kila ambacho umekisikia tuandikie maoni yako kupitia kwa sauti ya YouTube as Jicho Swahili kwenye comment section, lakini pia usisahau ku subscribe, like na ku comment ili usipitwe na update mbalimbali za kimichezo, kiburudani, kisiasa na nyinginezo nyingi. Nikutakie mwanzo wa siku njema, shukrani sana, bye bye.